3 weeks later. Babe. Yes. Mi nataka uniambie zile promises ulikuwa umenipromise ile day. Si ndio? Si uniambie tu hiyo promises tukifanya. Mm. Tutapendana vizuri sana, si ndio? Mm. Eh. Sasa mimi nataka uniambie promises zile nataka nikufanyie zote. Juu mimi siwezi kufail. Kila kitu mimi nitakufanyia. Mm. Hii maisha niko na future na wewe. Eh, kwanza unavile nakupenda pende mimi na hey, hakuna mtu anayeweza kama wewe dunia. Wewe ndio nambari moja. Wako wengi. Lakini wewe ndio umenifurahisha, ndio umenikuza roho. Sasa nataka uniambie promises zako. Alafu mimi babe. So. Ile promises naweza kuambia? Mimi nikikuomba pesa, unanipea. Pesa kanga ngapi hivi? Si uwezi niingiza milioni moja mimi nikupe sina. Si eti milioni moja, lakini nikikuomba pesa nikikwambia nahitaji kitu kama wewe nikwambie kitu kama dhao mbili unanipea. Na nikikwambia nikitaka kukuona, nikikupigia simu nikikwambia nataka kukuona, unamiki tunaonana. Mimi nakuranga kukura kitu kama kuku, chipo, hizo vitu mimi napendanga kukura sana. Na kukunywa kitu ndere monte, hizo tu. Na hapo kwa kuku, sinaweza change kidogo njuu, hapo utaniumiza tu. Sidi nakuumiza, kuku nafaa nikure kuku, ukua na pesa, na kama unanipenda, lazima utanifanyia hivyo na kuambia. Kama sasa, uko serious na mimi. Mimi niko serious, na mimi wacha nikuambia, wacha nikupeza njuu, we, mimi kipia kwanza, tukipendana. ¿Tukifanya nini? Tukipendana. Nanipia maraina kwa siku. ¿Cómo se dice diarrega? Si, eti, uwezi kura vitu zangu, apana. Kipendana. Apunda la caca. Tunapendana na mtu. We, kiti ya pini. Maraina kwa siku. Unisikia hapa. We, acha hiyo maneno. Kiti ya pili. Nikikuvideo call, hata kama uko na boy mwingine. Mimi nataka kuona huo boy. Uwezi kuniambia ulikuwa mkutano wenu. Uwezi kula pesa zangu wewe. Hapana. Unasikia? Kiti ya tatu. Naishi kwa room moja, si ndio? Si eti mzazi nini? Si mzazi nimekupenda. Ni mimi nimekupenda. Sawa. Hapo ingine hiyo ingine tutaongeza pole maisha kisonga. Sawa. Sawa.